Habari, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Achieve Finance na mimi naitwa CP Amina Ramadhani Haigai, aka Mrs. Finance. Asa leo nataka tuongele jambo ambalo ukiliangalia kwa juu linaonekana kama ni jambo dogo sana, lakini kwa kweli ni jambo muhimu sana sana katika maisha yetu. Na jua kabisa sisi kama wafanyakazi, either tumeajiriwa serikalini au tunasema kwenye public sector, na hata wale ambao wameajiriwa kwenye private sector. Na sio waajiriwa tu, hata wale ambao wamejiajiri ni wajasiriamali, wanafanya kazi, wanafanya biashara zao. Tunajua kabisa kwamba katika maisha yetu ya majukumu, maisha yetu ya kutafuta riziki, maisha yetu ya kujituma, kuna wakati tulilazimika kuchukua mkopo. Ama kuna wakati tulilazimika kwenda kukopa kutoka katika taasisi za fedha. Sasa ni either ulikuwa una pesa yako ambayo ni kidogo, unahitaji kufanya jambo ambalo ni kubwa, ukaenda kuchukua pesa ya kujazia benki au kwenye taasisi zingine za mikopo. Ukaenda ukajazia pesa yako, au ukaenda ukachukua kabisa the whole amount kutoka kwenye taasisi ya fedha. Ukaenda ili kwenda, kama ni mfanyabiashara, labda unaongeza mtaji, unaenda kununua mzigo zaidi. Au inawezekana labda nataka tu kufanya jambo langu, iza kama najenga, nimalizie nyumba, yani vyovyote vile. Lakini I'm sure katika harakati za kutafuta maisha, katika harakati za kutafuta riziki, katika harakati za kujikomboa na umaskini, lazima kuna nyakati tu katika maisha yetu tulikopa. Tulichukua mikopo na tukalipa. Kama mimi, nimechukua mikopo mingi, nachukua, nalipa, ukiisha nakopa tena, nalipa, ukiisha nakopa tena, ndio maisha yetu. Lakini sasa kuna jambo muhimu sana inabidi tuzingatie wakati wa kukopa na kulipa na kukopa tena. Inawezekana umechukua mkopo ambao unatakiwa ulipe ndani ya miezi 12, maana yake ndani ya mwaka. Umepeleka rejesho la kwanza, la pili, la 10, 11 mpaka 12 ukamaliza. Ukimaliza, we unaondoka zako. Labda utaenda, utajitafakari, utarudi tena. Na kwa sababu ulikuwa mlipaji mzuri, watakopa tena mkopo mwingine. Lakini ni lazima tujifunze kudai barua ya kukuthibitisha kwamba umemaliza mkopo, ambao wengine wanasema ni loan status letter na wengine wanasema ni loan clearance letter. Ni muhimu sana utafute hiyo barua. Ni muhimu sana utafute barua ya kuthibitisha ya kwamba wewe umemaliza kulipa mikopo yote. Kwa hiyo inawezekana ulilipa rejesho la kwanza, la pili, la tatu mpaka la 12. Ukaendelea na maisha yako. Lakini kwa sababu tunajua mifumo ya kibenki au mifumo ya taasisi za fedha huwa inaendeshwa na watu. Na tunajua kabisa kwamba garbage in, garbage out. Labda inawezekana katika marejesho yako 12, yule mtu ambaye anaoperate mfumo hakureflect rejesho lako moja. Kwa hiyo baadaye, hata baada ya mwaka, system ikaja ikawaambia kwamba fulani hakumaliza marejesho. Sasa kama ulikuwa hauna ile barua, watakuja kukuambia kwamba wewe tunakudai, na kati unajua kabisa wewe ulishamaliza mkopo. Lakini kama una barua yako, kama una dokumenti yako ambayo inakwambia fulani na fulani, sisi tumemalizana na wewe, hautudai, atukudai wala wewe kutudai chochote. Kwa hiyo hii barua ni muhimu sana. Umuhimu wake itakuja kukusaidia pindi ambapo mifumo itakuwa haijakaa sawa, au kuna mtu hakupitisha rejesho lako kureflect kwamba umelipa, alafu unakuja unaanza kusumbuliwa, unaambiwa wewe hujalipa, tulipe rejesho moja, na wakati unajua kabisa umefanya marejesho yote bila kukosa na kwa uaminifu. Na hiyo barua ni barua simple sana, wala haina complications nyingi. Barua inaandikwa mistari mitatu tu, inasema jamani, huyu mtu fulani alichukua mkopo kwetu, lakini kufikia tarehe fulani hatumdai, amelipa mkopo wake wote. Mimi nishawahi kukopa, na nimesema ni mkopaji mzuri, nakopa mara nyingi. Nilishawahi kukopa nikaandikiwa barua kama hiyo, baada ya kuomba kama naombeni mnipe barua ya kuonyesha kama mimi nimeweza kulipa deni. Mara nyingi hawatoi hizo barua. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuiomba hiyo barua. Kwa hiyo barua imeandikwa kwa kuadresiwa mimi, na imesema kitu cha habari ni loan status. Ndio maana nimesema zinaitwa loan status letters ama loan clearance letter, ama barua ya kuthibitisha kulipa mkopo. Kwa hiyo ikasema kwamba kitu cha habari loan status. Ikasema the captioned matter refers, kwa maana loan status. Ikaniambia, we are pleased to advise you that you have no financial obligation with
bank XYZ, sitaki kutaja hiyo banki, your facility has been fully liquidated. Akanambia kindly be so advised. Yours faithfully, akasign branch manager. Kwa hiyo tuhakikisha tunatafuta hizi barua. Kwa sasa, kwa sababu hakuna jambo lililotupata, unaweza kuona kama sio muhimu, lakini itakuja kusaidia sana huko in future itakapokuja kutokea. Na ukishaipata, najua wengi wetu manyumbani kwetu, either kwenye vyumba vyetu vya kulala, kwenye bedrooms zetu, tuna madraw ambayo tunapenda kutunza our important documents. Kwa hiyo ukipata barua hii, nenda pale chumbani kwako kwenye draw yako muhimu, tumbukiza hii barua pale. Acha ikae. Kama unahisi utapoteza, piga picha, isave mahali, ibakie kwenye digital form. Siku wanakuja kuibuka, wanakuambia hujalipa, unaambia hii hapa barua yangu. Paka barua mliniandikia. Natumai umejifunza kitu kidogo lakini kikubwa, na utakumbuka kudai barua kama hii utakapomaliza mkopo wako wa sasa au mikopo mingine ambayo utakuja kuchukua baadaye. Asante sana kwa kunisikiliza. Usikose kusubscribe na kubaki na sisi kila wakati. Tunakuletea content nzuri zitakazo kusaidia sana kwenye mambo yako ya kifedha. Asante na kwaheri.